It was on July. Baada ya kurudi, my last born akakuwa anagonjeka, haponi, kila saa ni temperature rise, haishuki, tunampeleka hospitali haishuki. Nikaamua siku moja, it was on 31st. Nikaamua hiyo siku I'll do prayer action. Kwa hivyo nilianzana na yeye asubuhi. Nikaanza kumwambia you will live. Kwa hivyo temperature inashuka na utaishi. Nikamwacha. Hakuli, hafanyi chochote. Kufika saa 7 nikakuja nikamguza nikasikia bado. Nikamwambia na nilikwambia utaishi na uishi kwa sababu nimesha connect na madhabahu iliyo na nguvu. Nikamwacha. Usiku nikamguza tena nikasikia bado. Lakini siku hiyo nikapata revelation ya neno. Nikasikia ati ikiniambia ilikuwa Isaiah 60. Ikaniambia utukufu wa Bwana umenijia. Kwa hivyo niko na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo the light has come. Nikajua wewe sasa leo tutapambana. Kufika jio usiku mimi nimelala niliona a lady alikuja na hizi colors. Akakuja akaniambia he will live. Na nakwambia nikasikia moyo niko kwa ndoto nikasikia moyo wangu furaha baada ya kuamka kumuguza temperature imeenda na akakuwa amepona. The second testimony ni ya on Monday mimi nimeamka nimeenda kitchen yangu nimeona kila kitu imeisha. Nikaambia Mungu si unajua mimi sikulangi peke yangu, the first portion napelekanga wapi? Kwa hivyo Mungu nakuitisha na nikamaliza hizo story. Sasa mimi venye mume wangu aliamka, mimi akaniaga akaenda kazi. Lakini kufika saa 3 ninipigia simu, mimi nimeshikwa na traffic. Nini? Insurance. Kwa nini? Kwa sababu natumia private badala ya PSV na nilikuwa nasafirisha watu wengi. Nikamwambia sawa. Mimi nikachukua simu, nikafanya nini? Nika scroll, nikaona picha yake, nikamwanoint kutoka kwa kichwa. Nikamwambia in the name of Jesus, anointing oil ilitoka kwa Shekinah. Na najua imebeba utukufu wa Bwana. Kwa hivyo na kuanoint with favor. Na kuanoint mdomo wako upate favor. Maneno yote yenye kutoka kwa mdomo wako ikue ya kunasa hao watakayokuwa wakiyasikiza. Na hakika ukweli Bwana alitenda. Kwa sababu baada ya kumwanoint kwa miguu nikamwambia miguu yako ina God orders your foot. Kwa hivyo nataka victory na nikamalizana na yeye. Baada ya masaa kidogo akaniambia nimepigia watu watatu na wamenitumia pesa. Na kunitumia pesa shida ikakuwa tumebukiwa online kwa hivyo lazima tu undergo the whole process. Lakini jambo la kushangaza ni ati huyu Mungu wetu anaweza. Anafanyanga mambo mengine yenye huwezi amini, huwezi think beyond. Ana unakuta ni utukufu tu wake unaonekana. Kwa sababu alilipa ile pesa na mimi sikukuwa na chakula kwa nyumba. Ikapatikana pesa ya kuclear huko. Ikapatikana pesa yangu ya jikoni yote. Shopping mzuri. Na pesa ya kukuja hapo kwa sababu nilikuwa natamani nikuje kabla watoto wajarudi. Na ndiyo mimi hapa. Nikashukuru Mungu. Nikasema kweli popote unafikiria ati ni shetani ya mengi. Ya kumbe ni utukufu wa Bwana unataka kuonekana. Nashukuru kwa hayo. Wabarikiwe sana.